Wananchi wa kijiji cha Mpona, kata Mpona, wilaya ya Songwe, mkoani Songwe, wameshukuru serikali kwa kuwapa fedha zaidi ya shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa shule shikizi ya chemichemi. Habari hii inatokwa na Ezekiel Kamanga. Baadhi ya wananchi wamesema fedha zilizotolewa na serikali zimeleta mwamko wa elimu katika kijiji chao. Jina langu ni Doto Fungashi, kazi wa kijiji cha Mtoboji cha Mpona, kijiji cha Mpona. Tunashukuru sana kwa changamoto kama ile. Wewe mwenyewe umeona kazi inayoendelea, maji ni wananchi, tofali ni wananchi. Yaani kokoto zile zilitwanga jana, kutoka jana milimani huko ni wananchi. Ila kasoro usombaji tu, usombaji serikali kidogo imetia mkono, serikali ya kijiji pamoja na hakata imesaidia kwa maana ya usafiri. Shukuru sana serikali ya awamu ya sita hii kutuletea fedha ambazo tumetoa milioni 60. Wameshukuru sana serikali ya awamu ya sita hii kutuletea fedha hizi milioni 60. Material kama mchanga, maji, mradi huu tutaukamilisha kwa wakati, na ile adha ya uhaba wa madarasa mwaka 2022 2023 mwaka wa masomo nadhani tutakuwa tunaiondoa katika shule. Kwa jina naitwa Bato Mganga. Wameenda mifuko 220 bado mifuko 80. Wanasema nakamilisha leo. Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji cha Mpona, Eric Radson, amesema kupitia fedha hizo zilizotolewa na serikali zimewapa hamasa ya maendeleo. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea fursa ya fedha ambazo hatukuzitegemea. Zimezitufanyia na sisi tutasimamia haya maendeleo mwanzo mwisho mpaka tuhakikishe kwamba kile ambacho tumepewa kimefanya kazi. Na hivyo hata wananchi wa Mpona wanaishukuru serikali kwa pamoja. Yaani tena wanaishukuru sana. Naomba hata siku nyingine sisi tukifanya vizuri, hata tukiomba, najua serikali itatukumbuka. Kata ya Mpona imepata miradi miwili ya ujenzi ambayo ni shule shikizi ya Mpona na Iyovyo.